Zaidi ya wakulima 200 wamenufaika na mafunzo ya ukulima wa zao la kahawa katika eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho. Mafunzo hayo yameongozwa na mwakilishi wadi wa Chemosot, Anita Begon, wakishirikiana na mashirika mbalimbali, huku wakitoa pembejeo zaidi ya 2000 kwa wakulima katika eneo hilo. Akizungumza katika hafla hiyo, mwakilishi huyo amesema kwamba ni vyema kwa wakulima kuzingatia maagizo wanapojiandaa katika ukulima wa mimea mbalimbali, haswa ya zao la kahawa. Hata hivyo, mashirika hayo yameunga mkono, huku wakipongeza wakulima hao kwa kujitolea kwa wingi kupiga hatua katika kueneza upanzi wa kahawa eneo hilo. Leo ilikuwa siku yetu kuu ambapo tumeweza kukutana na wakulima, haswa wakulima ambao wako na nia ya kuweza kuanza kupanda kahawa. Pata mafundisho kutoka trainers ambao tumepata from the county government, ambao wameweza kutupatia training kuhusu kahawa na faida yake, na vile pia inaweza kukuzwa mpaka ikakuwa mimea ambayo inakuwa faida. Tumepata pia leo kujifundisha, kwa sababu wakati wanaingia kwa kahawa, wakulima wamekaa wakasema tunataka pia kuweza kuanzisha cooperative society eneo hili, ambayo tutaweza pia kuuza mazao yetu kwa kutoka kwa kahawa. Na mekaa chini tukasema maybe tutajaribu kuleta karibu 2000 seedlings ambayo inaweza kuwasaidia kuanza. Tunashukuru serikali uliweza kushukisha mbolea, ikatupatia bei ambaye tunaweza kufikia na tunaweza kutumia. Wakulima wamemuhimiza introduce maneno ya kahawa kwa iward. So nimekuja kuwafunza wakulima na wamefurahia. Nimeguzia jinsi ya kuistawisha kahawa sehemu hii, na wako na ari, wanataka kuistawisha kahawa na wako na furaha. Nimewafunza jinsi ya kupanda kahawa kutoka mwanzo mpaka wakati wa kufuna. Today we are also here to do the pre-cooperative day to teach the farmers on how the avenues they are going to market their cooperatives, and I'm so happy to get a good response as the county government together with the national government are really striving to help the farmers on how to market their produce. Na wito umetolewa kwa vijana wa kaunti ya Kwale.